Bunge la Seneti tukisikiza hoja ya kumbanua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza, mtazamaji, kwa mara ya tatu. Sasa hivi, mtazamaji, ziko zimetimia saa saba za mchana, wamechukua mapumziko mafupi, lakini watakuwa wakirejea zitimiapo saa nane za asubuhi. Labda tu kabla hatujachukua mapumziko mafupi, mtazamaji, nikupatie tu mtiririko wa jinsi kikao hiki cha kumbandua gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza kimekuwepo. Hapo jana, mtazamaji, gavana huyu wa kaunti ya Meru alijitetea mbele ya bunge la Seneti na kusema ya kwamba au kukana madai yote ambayo yaliwasilishwa dhidi yake, mtazamaji, yakiwa ni mashtaka matatu, mtazamaji. La kwanza ni ukiukaji mkubwa wa katiba ya taifa la Kenya. Aidha, mtazamaji, Kawira Mwangaza yuko na shtaka hili la utovu wa nidhamu. Aidha, mtazamaji, anapia tuhumiwa makosa ya matumizi mabaya ya ofisi. Na chini ya hoja hii, mtazamaji, ya matumizi mabaya ya ofisi, basi gavana Kawira Mwangaza anatuhumiwa na makosa mengine saba, mtazamaji. Ikumbukwe kwamba bunge la Seneti au kikao hiki cha Seneti kinasikizwa na maseneta wapatao 67 na ndio ambao watafanya maamuzi ya hatma ya Kawira Mwangaza iwapo watasalia kwenye ofisi au atabanduliwa, mtazamaji, ikikumbukwa kuwa hii ni mara yake ya tatu, mtazamaji, kuwasilishwa mbele ya bunge la Seneti ili kubanduliwa. Basi tunachukua tu mapumziko mafupi, nitakuwa nikirejea na taarifa kamili hususan hoja.